Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Afya Njema, ambapo tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Uhuru, limebeba habari kubwa inayosema ongezeko dawa za kulevya la ugofya. Pinda asema zinatishia misingi ya utawala, ni chanzo cha rushwa na mfumko wa bei. Watanzania 240 wanaswa ugaibuni. Jalada la Sugu la tinga kwa DPP. Ulinzi mkali ujio wa Rais Barack Obama. Katika gazeti la Nipashe, Mandela kama Nyerere. Obama ulinzi kishindo, ndege meli za kivita zaanza kuwasili Da. Katika gazeti la Habari Leo, homa ya Obama juu, ulinzi waimarishwa Da, barabara kufungwa kwa muda, maandamano ya CUF yazuiwa, vipeperushi marufuku, awasili Senegal kuanza rasmi ziara ya bara la Afrika. Wanafunzi walishwa miadarati kwenye barafu, yabainika pia kuwekwa kwenye mikate waharibikiwe, serikali yakiri vita bado ngumu kwa wenye fedha. Familia ya tofautiana atakapozikwa Mandela, mjukuu ataka azikwe alikozaliwa, familia anakoishi. Katika gazeti la Majira, marais wasusa ziara ya Obama, wasio na shughuli maalum wasifike mjini. Membe asema ni ziara ya manufaa Tanzania. Serikali vita dawa za kulevya ni ngumu, amua mumewe kwa kudai karanga. CUF ya kwa kisiki polisi. Katika gazeti la Tanzania, Obama raha karaha, serikali yataka wananchi wasije Da, yasisitiza itawawia vigumu kuingia mjini. Polisi wapiga marufuku maandamano ya CUF. Watanzania 35 waswekwa gerezani Pakistan, watumiwa kusafirisha dawa za kulevya, wizi, serikali ya haha kusaka ndugu zao. Katika gazeti la Jambo Leo, Obama aiteka Da, hoteli yake kufungwa, vifaa visivyopenya risasi, ndege ya kijeshi ya Marekani yawasili nchini, uwanja wa ndege nao chini ya ulinzi mkali. Mandela afanyiwa maombi maalum. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Obama azua balaa, abiria kutoka mikoani wazuiwa kuingia Da, barabara kufungwa, majengo yafungwa kamera, magari mitaani yapulizia dawa ya kuua mbu. Madudu mengine ya polisi, kanda CCM anusuriwa kiaina kesi ya ujambazi. Polisi dom wampiga danadana Munge Sugu. Na katika gazeti la Rai, Tanzania yagombaniwa, marais wa dunia waitumia kuhutubia mataifa mengine. Watoto wa Rais Obama kuwa kivutio cha aina yake. Tipa ya kumbwa na kashfa. Na tukiangalia gazeti la Daily Nation, lina habari kubwa inayosema ziara ya Obama ni heshima kwa Tanzania. DPP apokea jalada la Sugu, ni kuhusu kumtulia maneno ya kiufaa waziri mkuu kupitia mtandao wa kijamii. Mikoa sita yafungiwa biashara ya mahindi kufuatia mlipuko wa ugonjwa. Na katika gazeti la The Guardian, mradi wa maji Da wakabiliwa na kigingi, watu wenye mali karibu na maeneo ya kupitisha bomba wagoma kuhama. Rais wa AFDB Tanzania kuwasili nchini kwa uzinduzi wa mradi wa nishati. Tanzania yafanya vizuri katika masuala ya sera na taasisi za maendeleo, ni taarifa ya Benki ya Dunia. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo limebeba habari kubwa inayosema Yanga yaitaka TFF kutoa fedha za tuzo ya ligi kabla ya Jumapili. Maafisa waogeleaji wahudhuria mafunzo yaliyoandaliwa na shirikisho la kimataifa la uogeleaji. Mbeya mwenyeji mashindano ya baiskeli. Katika gazeti la Daily News, mwelekeo wa mtuano wa Taz na Crane wa kamilika. Diamond Feed Q kuitikisa Mwanza, timu za JKU zang'ara katika ligi ya Zanzibar. Katika gazeti la Rai, tukifikiria AFCON 2015 tuwaze vijana. Gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo, Kaseja avunja kikao Simba, Transport wasema hana nafasi tena. Yanga yazua nongwa zawadi ligi kuu bara. Yasusa hafla ya Julai 3 yasema imekawia. Katika gazeti la Jambo Leo, Yanga yatia kususia sherehe ya kukabidhiwa mamilioni ya ubingwa. Kaburu itaendelea kuisaidia Simba. Hispania
Italia zapigania fainali shirikisho leo. Katika gazeti la Mtanzania, Kaseja awagawa viongozi Simba na pombe kufuata nyayo za Toti. Katika gazeti la Majira, kocha Yanga aja na uchawi wa Uholanzi, panga la wachezaji wasiotakiwa kupitishwa kesho. Simba yapata mwarobaini kuimarisha nidhamu ya wachezaji. Katika gazeti la Habari Leo, Yanga ya mtuliza kiza, Maalim Seif kuzindua tamasha la ZIF, Mashaka aomba katibu BFT. Gazeti la Nipashe, kiza sirudi Yanga bila mshahara wa milioni 5.6. Mshambuliaji bora Rwanda ajiuza Simba Yanga. Hispania, Italia hakuna kulala leo. Katika gazeti Uhuru, Ronaldo kwa herini kufanya uamuzi mkuu saa 48 zijazo, safari ya kurudi Man United ya nukia. Milan, jicho kwa Richard baada ya Kaseja kutupiwa gamba Msimbazi, masoiba zake nao kutotwa. Yanga wagombea nusu wa mdhamini. Tukiangalia sasa gazeti la mchezo la Super Sare, lina habari kubwa inayosema Yanga wapiga bao la mwaka, kiza huyo nusu fainali kombe la mabara ni Hispania na Italia leo usiku. Strike mpya Simba hatari. Gazeti la Sports Starehe kurasa za nyuma, ameuzwa baada ya kujifikiria kwa muda mrefu, hatimaye Man City amua moja tu kumpiga bei Tevez yaende atakotaka. Balotelli ajikandia. Na kiangalia magazeti la Bingwa, lina habari kubwa inayosema Yanga ya picha forward wa Simba. Cha makocha kuelekea ligi kuu England. Wayne Rooney aitaka Barca, aitosa Arsenal. Gazeti hilo la Bingwa kurasa za nyuma, yametimia City. Tevez afurasha virago Etihad, atua rasmi Juventus, ampisha Lewandowski. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dr. Mosimteka. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.